Bwana Yesu asifiwe. Ambao unanitazama, unanisikiliza. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kila wakati ambapo ndugu yangu, dada yangu umekuwa ukinifuata na kujua hali ya neno la Bwana, na niko hapa siku ya leo ili tuweze kusemezana mambo machache ambayo yanahusiana na neno lake Mwenyezi Mungu. Na nataka kabla ya jambo lolote tukaweza kuomba na ili neema na kibali cha Bwana kikaweza kuwa nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Ni asante ni kwa sababu ya siku njema ambayo umetupa. Neema na kibali chako tuomba kikaweza kuwa nasi, na kwa chochote ambacho tutakachokifanya Bwana kwa neno lako tuomba ukatuelekeza kwa utukufu wa jina lako. Haya ni maombi ya imani, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, naomba na hata nashukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wewe ambaye unanifuata. Nataka kukujulisha jina langu ni Evangelist Paul Mugoro. Ningetaka tusikie neno moja ambapo twajua ya kwamba kwa uwazi neno moja laweza ama ufanya mtu akaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Na hili neno ni langu, hili neno ni lako. Bwana akanena nasi siku ya leo na akatuelekeza kwa mapenzi yake. Nalo neno nataka tulisome kutoka kitabu cha Philippians 4 mstari wake wa 6 na mstari wake wa 7, neno ambalo twalijua vizuri, ambalo nasema hivi: usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Hili ndilo neno ambalo mpendwa nataka tuweze kulisikia, ya kwamba Bwana anasema tusije tukajisumbua kwa neno lolote. Na wakati ambapo tunasikia lile neno, ni vizuri kusema ya kwamba mwanadamu hujisumbua, na mwanadamu hujisumbua na mambo ambayo yanamzunguka. Na nyakati nyingi mwanadamu ambapo anajisumbua huondoka ama yale masumbuko humtoa kwa wema wake Bwana. Lakini nataka kukuambia kwamba ndugu yangu, dada yangu ambaye umenifuata kwa muda ambao tumekuwa na wewe, nataka kukupa moyo ni kuambia kwamba usije ukajisumbua kwa neno lolote, kwa sababu Mungu anakujua. Na ukitaka kukaa ndani yake Mwenyezi Mungu, na yeye neema na kibali cha Bwana kiwe ndani yako, mpendwa, kuna mambo ambayo kama Mkristo, kama mwanadamu unafaa kuyafuata. Na kuna mambo machache ambayo nitakayo yanena. Kwanza, tukielekezwa na lile neno, ni kwa sababu Mungu hataki tukajisumbua ili akakaa ndani yetu. Na kwa sababu Mungu anataka akae ndani yetu, na sisi tuweze kukaa ndani yake, kwa hivyo tusije tukajisumbua kwa neno lolote. Na ndiposa nataka kukuambia kwamba ili Mungu aweze kukaa ndani yako, ili neema ya Bwana izidi kuishi ndani yako, mpendwa, nataka kukuambia kwamba jambo la kwanza ni lazima uwe mtu muombezi, mtu wa kuomba, na mtu sio kuomba tu, bali uwe umeshikana na Mungu yeye mwenyewe. Katika hali ya maisha yako ni vizuri kujua ya kwamba ni vizuri kushikana na yule ambaye anakuambia kwamba usije ukajisumbua. Pendo, nataka kukuambia ya kwamba wakati mwingine sisi husema ya kwamba mtu ni muombezi. Ndiyo, ni muombezi, lakini ataweza kuwa muombezi, lakini katika hali ya kushikana na Mwenyezi Mungu awe kwa uhakika hajashikana na Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba ukiwa muombezi ndivyo Mungu akae ndani yako, ni lazima kwa uhakika ukaweza kushikana pamoja na yeye. Kwa kila jambo ambalo unalifanya muhusishe Mwenyezi Mungu, ili neema
yake Bwana ikazidi kukaa ndani yako. Na jambo lingine wapendwa, ni lazima tuwe watu wa kutii. Ni lazima uwe mtu wa kutii kwa kila jambo ambalo unalitenda. Niko hapa kukuambia kwamba wacheni tuwe watiifu kwake neno lake Bwana. Ni lazima tuwe watiifu kwa mambo yote ambayo tunayatenda. Ni lazima tutii neno la Bwana. Wakati ambapo tunasoma lile neno la Bwana, ni lazima wapendwa uwe mtiifu. Ni lazima niwe mtiifu, na ili kibali cha Bwana, neema ya Bwana ikae pamoja nami, ili neema ya Bwana ikae pamoja na wewe ndugu yangu. Mahali ambapo uko, ni vizuri kusoma neno, ni vizuri kusikia neno. Ili neema ya Bwana ikae kwako, ni lazima uwe mtu wa kutii na kukaa kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ukiangalia neno ambalo tumelisema hali ya utiifu, nataka kukuambia kwamba ukienda Yohana 14 mstari wake wa 15 utakuta ni vizuri kuwa mtiifu, ni vizuri kutii neno lake Mwenyezi Mungu. Neema na kibali cha Bwana kiwe juu yako. Pia soma Kumbukumbu 28 mstari wa 1 na wa 2, utakuta wana wa Israeli wakielekezwa ya kwamba wawe watu ambao wanatii. Wapendwa, ni lazima tutii tukiwa ndani ya Bwana. Na jambo lingine ambalo nataka kukuambia kwamba ni hali ya imani. Na wakati ambapo tuko, ni lazima wapendwa tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu. Tutaweza kuwa na imani lakini tukose katika hali ya kumgoja Mwenyezi Mungu. Tii neno la Mungu, na baada ya kutii kuwa na imani, na baada ya kuwa na imani ungana na katika hali ya kumwamini aliye juu mbinguni, na ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa kila jambo ambalo unalitenda, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, na pia kumtumainia kwa maisha yako. Utaweza kuwa na ile imani lakini haujamtumainia Mwenyezi Mungu. Mpendwa, nataka kukuambia kwamba ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu, Methali 3 mstari wa 5 na wa 6, utakuta ya kwamba wapendwa, ni vizuri kumwamini Mungu, na pia katika hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu tuwe katika hali ya kumgoja na kumwamini na kumugoja kwa mioyo yetu. Mpendwa, gojea Mwenyezi Mungu. Neema na kibali cha Bwana, ukimwamini kwa uhakika Mungu atakaa pamoja na wewe. Na jambo lingine ambalo nataka kusema ya kwamba sisi ni watenda dhambi, na tukiwa watenda dhambi wapendwa, katika hali ya maisha ambayo tuko wapendwa, wakati mwingine sisi huomba na kusema ya kwamba katika hali ya kuomba unasikia, ama utaweza sema ya kwamba katika hali ya kuomba unasema, kama kuna jambo ambalo nimelitenda Mungu nisamehe. Hapana, ni lazima sisi ni watenda dhambi, tuna dhambi, na kwa hivyo tuwe watu wa kuomba msamaha kila wakati. Jambo ujualo, jambo usilolijua, omba msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kineema na kibali cha Bwana kiwe kwa maisha yako, uwe mtu wa kuishi katika hali ya kutubu na kunyenyekea mbele za Bwana. Ukitubu na kunyenyekea mbele zake Bwana, Bwana hatakuacha, Bwana atakaa pamoja na wewe. Angalia kitabu katika kitabu cha Mitume 3 mstari wa 19, utakuta ya kwamba Bwana anataka tuishi maisha ya kutubu. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba sisi ni viumbe ambavyo ni dhaifu, na kwa hivyo kila wakati sisi hutenda dhambi. Tuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Bwana katika hali ya kutubu dhambi ambazo tumezitenda. Na jambo lingine wapendwa, ni lazima tuishi maisha ya kurudisha shukrani. Tuwe na moyo wa shukrani, kuwa na moyo wa kuambia Bwana asanti. Angalia mahali ambapo Bwana amekutoa, angalia mahali ambapo Bwana amekufikisha, angalia vita ambazo Bwana amepigana ni kwa sababu ya maisha yako. Angalia mambo mazito ambayo Bwana amekupigania, umeyapita. Bwana anakuambia kwamba
kuwa mtu wa kushukuru. Ukishukuru, Bwana atazidi kusimama pamoja na wewe. Tukiwa watu wa kushukuru, Bwana hatatuachilia. Na moyo wa shukrani, Mungu hupendezwa na huo moyo. Wapendwa, wacheni tuwe na moyo wa kuambia Bwana asanti kwa kila jambo ambalo ametutendea. Angalia Wathesalonika wa kwanza chapter 5 mstari wa 18, utakuta ya kwamba ni lazima tuwe na moyo wa shukrani. Na jambo lingine ambalo ni la mwisho, wache tuishi maisha ambayo ni ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wapendwa, maisha ambayo ni ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukiwa watu wa kuabudu Mungu, ukiwa mtu wa kumwabudu Mungu siku zote, Mungu atakaa ndani yako. Mungu hata kuachilia. Mungu hatawacha moyo wako ukakaa bure, bali atakaa ndani yako, na Mungu hupendezwa na sifa za watu wake. Kwa hivyo tukiwa watu wa kusifu, tukiwa watu wa kuabudu Mwenyezi Mungu, tuwe na moyo wa kusifu Mwenyezi Mungu, Mungu ataishi kukaa ndani yetu. Mungu ataishi kutembea pamoja nasi. Zaburi 95 mstari wa 6, ni vizuri uangalie na usome lile neno ya kwamba wacheni tuwe watu ambao ni wa kukaa tukimwabudu huyu Mwenyezi Mungu. Hatuabudu miungu mingine. Sisi sio watu wa imani zingine ambazo ni za kuwa na imani ya kuabudu miungu ya kujichongea. Hapana, tunaabudu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na mpendwa, ukifanya haya mambo yote, Mungu atakaa pamoja na wewe. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Fuata hayo mambo na neema na kibali cha Bwana kitaishi kwa maisha yako. Kibali chake Bwana kitakaa ndani ya nyumba yako. Kibali chake Bwana kitatembea na watoto wako. Kibali chake Bwana kitaishi kwa maisha yako, na Mungu ataishi akikuinua kutoka utukufu huu kuelekea ule mwingine. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Kaa ndani ya Bwana na neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Tuombe. Tunashukuru na tunakuabudu Mwenyezi Mungu. Asanteni kwa sababu ya hilo neno ambalo Bwana umetunenea. Kibali chako ki juu yetu. Bariki msikilizaji wangu ambaye ananifuata, Bwana muinue kutoka utukufu kwenda ule mwingine. Hili ni ombi letu Bwana. Hadi wakati mwingine, baraka zako zikaweza kuwa nasi. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata tumeshukuru. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Wewe ambao unanifuata, mpaka wakati mwingine, ni Evangelist Paul Muguru. Amen.